Asante sana. Kanisa letu takatifu, familia ya mzee George, watu wa Epanga kutoka Bunyore, bunge wetu, both National Assembly na Senate, speaker wangu, speaker wetu wa kaunti, MCS present, ward administrator and the old protocol observed. Amjambo. Mrembe. Banyore mrembe. Asante. Naona wamesema Yesu wote wasi. No, rangu mmezubaa kidogo. Mimi sasa speaker ameniambia niseme order, simameni wote kuja hapa. MCS wote kujeni. Kwa niko na shida gani? Kuna kijana ya mzee George anafanya kwa county assembly ya Vihiga, anaitwa Elvis. Na Elvis, unaona jeshi yote ya county assembly iko hapa chini ya mheshimiwa wetu wa county assembly. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda, na nimeambiwa mzee inafaa kuwe apate wakupakua lunch kidogo kule binguni, nataka tu tuende kwa haraka. Unasema tu jina, alafu wale waheshimiwa kutoka Bunyore hao ndio wanajua mzee Sikenga vizuri sana. Labda hao watawakilishwa na mmoja ama wawili waongee, mmoja kutoka Emuhaya na mwingine kutoka Luanda, lakini hao wengine kutoka kwetu kule Hamisi na kutoka kule Maragoli, mnaweza sema tu jambo na jina ili mtambuliwe huku Bunyore. Mrembe Mosi, Mrembe Jumuami, Baranga Nkuruma Buliko, Tuweza bili ya duyu wa mkechoto. Mwenyezi Mungu awabariki. Na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Malia pasi kutaka ili niheshimiwe, ayani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, ayani kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele unichukue. Mlango ni wa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Mlango ni wa mbinguni niingie na wewe. Asante sana. Ni wageni wote ambao wamekuja kuomboleza, familia, tusalimiane katika jina la Yesu. Amjambo. Nimesema tupigiane pole kwa sababu mzee ni mzee, anajulikana, ni mzee wa wote, amesaidia watu wengi vile mmesikia. Kwa hivyo ni vigumu kupoteza, lakini Mungu awafariji familia. Jina langu naitwa Trofena Nyolo, nilikuwa mheshimiwa mteule kutoka Wemirabi Ward kwa chama ya ODM. Asante sana. Kumsindikiza kuka yetu na wasalimu. Hamjambo. Mimi kwa majina ni Michael Lokoba, MCA Emabungo. Kwa familia pole, ndugu yangu Elvis, mimi nitarudisha shukurani kwako. Kwa sababu wakati nilianza kutafuta kiti cha MCA, ulinishika mkono ukanipeleka kwa mheshimiwa Kristo Mlele. Na mimi kwa hiyo safari yote, wewe pamoja na mheshimiwa Mlele mlinishape kuwa pahali niko hapa. Asante ndugu yangu. Asante. Sie poleni. Pole na mata, sento Maragoli Ward, majority whip. Mjambo. Ni Joyce Mayodi, representative wa PWD Sabati. Asante Joyce. Dakari Fred Mavisi, Logan Bluma Ward. Mrembe Mosi,
Kaisha Vena, nikitoka kule Sabatia. Mama pole, Mama Ragoli mmesema tuliopatia msichana safi, pia wengine wamebaki kule safi, mtembee kule. Nikiwa nominated kwa chama cha ANC, tuko na kiongozi wetu Musalia Mudavadi, mbarikiwe kwa hayo. Tuko na speaker pole, kupoteza Basanji, tuko pamoja, pole kwa jamii. Speaker natembea hapa na MCS, na speaker kifanya vizuri, tutasongesha yeye kule ndani. Nimeleta salamu za mama Beatrice ya Dagala, na wanaume mukicheza, mama ataingia governor, mbarikiwe kwa hayo. Mesema unataka speaker hende juu ama mama. Bwana asifiwe. Mwashi Bob toka Shiru Ward, pole kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Boniface Shanga, Muhudu Ward. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, natumai hamjambo nyote. Naitwa Ainea Hela Mespira, MCA Northeast Bunyore Ward, na pia niko hapa kuwakilisha kanisa letu Katoliki ambalo tunashiriki na Madam Paris na Jack. Pia yule Jack akifika kule Northeast Bunyore ambapo anafanya biashara, mimi ndio mbunge wake. Nimefurahi na nimesema mzee atembee salama, na nikajifunza vitu tatu. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, soma. Kitu cha pili, somesha. Kitu cha tatu, oa bibi mwenye anajua kazi. Ikiwezekana ukipata Maragoli, waacha kuachia yeye nafasi. Asante sana. Asante kwa kumarket Maragoli. Viongozi, familia. Gladys Yalwala, MCA Chamakali Ward. Naitwa Kelvin Mwangu, MCA Luanda South. Poleni sana. Kanisa, wajumbe wote walioko hapa, waliofiwa na wageni wote, hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Patrick Ahwale, mimi ni MCA Wemiravi Ward. Na mzee aliyeaga pamoja na familia yake ni marafiki zangu. Nimewajua kwa muda mrefu, tumekuwa tukifanya nao biashara hapa Luanda. Kwa hivyo mimi nataka kupigia kina Elvis, Jack, poleni sana kumpoteza mzee. Mujiweke katika Mungu, atawasaidia. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Wakandibe fwe, Bandibadu Lefkanda Assembly, MCS, Executive, and the family as Chenga. Msese mrembe mwasi? Mrembe! Kwa majina naitwa Helen Mwanika, nominated MCA kwa tiketi ya ODM. Mimi nimefurahia vile nilisikia Chenga alikuwa na tumaini na bibi yake, aekeze kwake ndio apate vitu, sivyo? Aba sache mwekele mwenano, urane vitu liyo mwuhasi uwe taene kwa braguruwa njimba. Lakini urane mwuhasi uwe, na chileha ni mama chilize liya ngano. Embo muno, Rwanda bandipo etu sigare, podo kocho munduwe nywe. Mkuranga bandipo enyo mungina indai sana. Embo muno. Mheshimiwa Speaker wa Bunge la Viga, Mheshimiwa Senator, waheshimiwa walio hapa, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa mbunge wa Luanda ambaye ni Mheshimiwa Dick Maungu, viongozi wenzangu wa bunge na kaunti ndogo ya Viga, sorry, MCS wa Viga, abafuivi yoba kambi abeko na balina mrembe mwesi siyesire mrembe cha sienga mrembe siyesire abandu basirale mrembe isengo sisio mwana anje Georgia imbo sienga. Niyo kilanga nindi mwenyumba ya ndinayo. Waheshimiwa walio hapa, Mheshimiwa George ndugu wangu, mtoto wangu George Aimbo, alikuwa mtoto ambaye alinipenda. Wakati nilikuja hapa Msikale, hapa ndio mahali mimi ninatoka. Hapa ndio nyumbani kwangu hapa chini. Na huyu Sichenga ndiye alinipatia material ambayo ilijenga nyumba yangu. Hata wakati huo sikukuwa na barabara, nilikuwa nafikisha material hapa kusukuru, inabebwa kwa mikono ikifikishwa nyumbani. Ndina mangana kabili kanya ngora, bandu wa lomi angabe merimu, ya mangana kano, sikira karurahu, mkana karo, umgasi msikari panga. Ndina rio kuranga, huko sisi umami Sichenga, uraka ile kwe hule, abaheshimiwa baliano kuchaka kugagana, nende mheshimiwa mbunge wa Rwanda. Mbare mruli ya kubara bara imurola mangana kwa kakwana.
Katabu saya na mnyore sienga unda wasiere mnyona mnyore sienga kweli. Emi kongoti ghalivyo barabara. Kumbuge noe anza, sukumaka mangana ke barabara iyo kuruwe. Kata kila wasiere banonaba kurire sienga uyu. Nezikaya kuita kubata kubora o na kurire na miaka titia. Dingana liyaka bila wasiere, ndaboe, mwenga bana bakana bali primary school. Abana bakana, basome, mreka mreka bana, banyola tinda basira batoro. Abana barami lopsukuma mwana, kakila anga baka lakua inda, kwa mwana ini wako. Edende na ndaboe na nome, baka na mwone hao. Edini nelala, bana bakana, kanda banyola abana, mununye bana mabere, ndaboe ringa nerilinga rukila. Mreka kukabula mbele kaba na kubandu bandi ya mbele kurula kare kariko mwana. Manima niranga nyasaya kwanya bakuliano, abali nemia, wamwe shimua maungu, anakuro mbele ebara bara hii. Abasiyelebe mbulonga, basiyelebe pange, kama nji, emute towe mirabi ya mwe shimua kwa daru raida. Mnyoro mwana nako kumsiani, mwana kurula sienda hui wakabu binomba. Omama venenyo. Watoto. Emuhaya. Okay, kanisa, waliofiwa, wageni kutoka sehemu mbalimbali, wabunge, wanakwaya, na msalimu hamjambo. Ya mimi naitwa Wilf Mana Osore, RMTA West Bunyoro. Mimi napiga tu pole kwa familia, familia Sichenga, Mungu ampe nguvu, mzee aenda pumzike. Sijua ndabakuwa maji kwa huloma. Nijokubonda jabeme nimefwe, saini wakati nitaka tufanyie watu kazi. Tuache siasa mingi, ile siasa ya kusema pati fulani, ile siasa ya kuchokora fulani, ili wakati wa kufanya kazi, ndio tupate matunda kutoka huko juu. Juzi nilikuwa naangalia TV, nindo laba anavevuba andangu ya, apana vipa siyarano, benji ya mserekali. Nifuzu kanyaku ikande serekali kuu, uhuja vinga dawe, kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Mimi sitakuwa na mambo mingi, naenda sema tu mzee go in peace. Asante sana Rei wa County Assembly ya Vihiga, mbunge wetu, senator wetu Mwami Ososi, Mwami mbunge wa Makadara, MCS wenye wako hapa, viongozi wote na familia ya Sichenga, nenda bali na baliano bose basi Sichenga, sasa ni mrembe. Mreme cha Sichenga. Ifeba nanga Zakayo Manyasa. DMCA umivona ward. Umivona ward ni jirani wei Rwandana. Ne ise mkaunda assembly ya Vihiga. Sasa kwa wazi anje wekaya mbu I'm the senior most member. Mimi ndio ule MCA mwenye ameenda term 3. Iwe namaanisha kwamba watu umivona wananipenda, si ndio? Na mimi hapa niko na mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, sisi tumepoteza kama jamii ya Manyole. Na huyu mzee mwenye amelala hapa ni mzee mwenye alikuwa na bidii. Ni mzee yule alikuwa na heshima yake. Na mimi nilimjua kitambo, hata nyumba yangu ya kwanza nilikuwa nachukua kwake material ya kujenga. Hata nilikuwa napiga tu simu, anapeleka material nyumbani. So, mzee, tunampatia heshima, pamoja na familia yake. Na mambo ya siasa, Wimsi amesema hapa. Nataka kurudia. And this is a warning. To leaders wale wenye wataki kufanyia watu kazi, wanataka wafanye kazi ya ubabe. Kwa siasa kuna ubabe. Sisi tumechaguliwa tufanyie watu kazi, si ndio? Hapa si lazima yeye mkoje kazi. Mwaona karo nalo ya mwana ke barabara. Ndako mbona kuhili tenda hapo naomba. Hapa si lazima yeye ni amaji. Sisi tumechaguliwa kama MCS tufanye kazi yetu ya MCS. Toma alikuwa MCS wenyu hapa, alifanya kazi nzuri. Saa hizi nimesikia Toma akisema Onjiri David huyu afanye kazi yake nzuri. Hamjasikia kama Toma anachokoza Onjiri? Tuko na mbunge wetu hapa Luanda Arangwa Maungu. Huyo ndio mbunge mwenye yuko. Si kweli? Tuko na ule mwenye alitoka ni speaker saa hizi kwetu Vihiga County Assembly, Omwami Wefe Christopher Mlele. Christopher Mlele alifanya kazi yake nzuri,
na Kristofu Mulele amemaliza kazi yake, sahizi tunangoja kazi ya nani? Ya Maungu. Sini kweli? Sisi hatuna hiyo ujinga ya ubabe hapa Bunyore, tusanyie watu wetu kazi. Sisi viongozi wa chini mpaka juu waje tuunge mkono wale viongozi wenye kwa kiti. Kama Mrela alikuwa hivi, Manyaza alikuwa hivi, hiyo ilipitwa na wakati. Tuko kwa kazi, tufanyie watu wetu kazi. Kama gavana wetu tumemwambia afanyie watu kazi. Tuko na seneta hapo tumemwambia afanyie watu wetu kazi. Ndio? Nikimaliza, huyu mama Beatrice mzee ameenda. Na mimi najua kuna wababa wameniongelesha kidogo, tumeongea na mama hapa. Huyu mzee ameenda, kuna contractors wamekopa mali ya mzee na hawajalipa. Sio kweli? Hao watu mwami Maungu. Ningeomba wale contractors wenye wamefanya kazi hapo CDF wakati huyu na mheshimiwa speaker walipe pesa, walipe huyu mama pesa zake. Wasitoke hapa waende nyumbani wapotee kwa sababu wanajua mzee ameenda. Walipo pesa zao zenye wamefanya kazi, hata county government mawaziri wako hapa. Wale contractors wenye wamefanya kazi ya county na walikuwa wanachukua material kwa duka la mzee hardware, walipo pesa zao wapatie mama pesa zenye mzee alikuwa anawadai. Asanteni sana, Mungu azidi kuwa na nyinyi. Ya Vihiga, tukiongozwa na speaker wetu, sadaka yetu kama MCS, mwana MCS walikuwa wanasema hapa wanaenda. Na MCS hapa wote wamekuja kwa nyaba ya speaker. Mwami Mrele Uno, mwami speaker, sisi tunakuheshimu kama speaker wetu. Najua kwa sababu wakati kijana Elvis alikuja kuwa kufanya kazi ya assembly, na tumesema na staff wote, kuna ile mchango kidogo na heshima ya Elvis, staff wamechanga kitu kidogo, sadaka, wamepatia Elvis. Sisi kama MCS, mimi kama Zakayo Manyasa, nikiakilisha MCS wote Vihiga County Assembly, mchango wetu ya MCS tutapatia Elvis na tutaanza kuongea na mama. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi. MPs wetu wawili, MP wa area, MP Mgeni Aladwa, senator wetu, speaker wetu, wakilishi wa governor, na wageni wote mashuhuri wakiwemo MCS. Nenda ba kumi mwesine family, Mborembu, Nisi na kuno malingana esadaka ya kusoro ya hano ya aloku wali siringi echelu emyandala ende ishirini no meta ho 120,000. Kwa hivyo ndachukua muda mchache kidogo. Idea, pamoja na mashule zetu ameweza kutupatia vifaa za kujenga. Ole sana jamii Jack, OP, na Elvis na wengine wote. Mungu aweze kuwafunga kamba. Ifwe wita hulu mama kurwano kutie. Jack, nimefurahi ile ambayo umesema ya kwamba hakuna kupigana. Sikiro kutiaka kurwano mbibi okorwe vya chaka kurungwa mbwena na makosu. Hoi nye muambane, mbezi ilusirara. Asante sana kwa vijana wa mzee. Niseme mambo ya maendeleo Luanda. Mimi nimekwisha ongea na governor wetu, tumewasiliana, nimeongea na mjumbe wetu, mjumbe tumesikizana. Pahali nitashindwa kidogo barabara kama bado hakuna pesa kwa county, tumesikizana na mjumbe wetu na tumekubaliana. Hata tumeanza kazi. Mjumbe wetu, nakushukuru. Nakushukuru sana. Kwa sababu wakati nakuja kwako nasema kale kanjia nikabaya, saidia mimi. Haujawahi fukuza mimi. Asante na uwe na hiyo roho. Tusaidie watu wetu. Kwa sababu mimi na wewe tusiposhikana na governor, tutakuwa na vacuum na watu wetu wataumia. Kwa hivyo watu waepanga, mwakilishi wa governor ni waziri wetu wa maji. Na waziri wetu wa maji, jambo lile nimeongea na nyinyi ya kwamba Epanga since independence hakuna tap water. Kwa hivyo maji tunataka ifike Epanga. Ama namna gani? Kuhora maji kore usiritari ila maji katemu hawi abandwe ule wanduwele nguwa maji. Nomba. Alafu kirudi, mimi nimesema naenda kuleta mswada ya kwamba pesa ya Luanda irudishwe Luanda 30% ile ambayo inaokotwa Luanda. Ndio diposa watu wetu waweze kusikia utamu wa biashara ambayo inanawiri hapa Luanda. Sika limo? Bas.
huyu ndio deputy speaker wetu ambaye anafuata deputy speaker wetu Omlele. Kwa hivyo sinya yavuna kumkongo ta wera alome zenda aloma hebu. Asante sana. Mimi kwa Eric Odeyu Bam, nikiwa MCA wa Kisambai, pia nikiwa naibu wa speaker mheshimiwa Chris Omlele. Pole sana ndugu yangu Elvis. Elvis tunakaa naye kwa bunge. Kijana wetu mzuri sana, anatufanyia kazi vizuri. Na tumekuja kusema pole na familia na ndugu zako na dada zako na mashemeji zako, tunasema poleni sana kumpoteza baba. Najua ni uchungu sana, mimi niliwahi kupoteza baba na najua ile uchungu ambao mko nao saa hizi, lakini tunasema Mungu atawazidishia, kanisa itawaombea, mtapata nguvu wakati mnaomboleza kifo cha baba wenu. Mimi sina mambo mengi, lakini kwa sababu nimeona mbunge wetu hapa wa Rwanda yuko, wa Makadara yuko na seneta wetu, mimi nataka nishukuru mheshimiwa Seneta Osozi. Tumekaa na yeye kama wabunge na tumekubaliana na yeye ya kwamba wakati mswada unakuja kwa Senate ya kupitisha pesa za maendeleo ambazo zitakuja kwa ward, ile inaitwa Ward Equalization Development Fund, umetuahidi ya kwamba utaenda upambane, lazima hiyo mswada upite, maendeleo ikujie hao wananchi katika ward level. Ile CDF wakipata kupitia kwa mheshimiwa Maungu na hapa sisi MCS wapate, ili tujaribu kuimarisha maneno ya barabara na maneno ya ECD na maneno ya health centers katika wodi zetu. Na mimi naomba mheshimiwa Maungu na mheshimiwa bwana wetu kutoka Makada, na kuomba tafadhali bwana Aladi, wakati huu mswada unakuja kwa National Assembly, najua ni mswada ya pesa, nyinyi kama wabunge wetu tunawaomba kwa unyenyekevu mpitishe huu mswada ili watu wetu wapate maendeleo. Wenzangu wamesema wakati wa siasa umeisha, ndio, lakini sasa tukikaa tu bila pesa za maendeleo tutazidi kupiga siasa. Sina mna hivyo. Na sisi tunataka pesa ikuje ndio tufanyie wananchi kazi, tuachane na mambo ya siasa. Hiyo itakuwa sawa sawa. Kwa sababu ya heshima mzuri, na kuna wale ambao wako kwa nyadhifa za juu kunishinda, nataka ni msi mheshimiwa Maungu, labda ukuje sasa utawatambua, mpaka utatambua na speaker, kwa sababu wewe ni mbunge wa hapa. Asante.